Thank you. How are you? Good. I'm Dr. James from London. We want just to find out if your rooms are here. Thank you. We'll be right back.
Hapa ndo kwangu dereva. Sawa sawa. Utakuwa unakuja kunichukua kwa wiki mara mbili. Hamna tatizo. Eh, nitakuwa naenda kliniki. Sawa kabisa. Jitahidi sana. Asante. Eh, usiniangushe daktari. Hamna maana. Hela yako hii hapa. Asante na shukuru. Karibu sana. Na mume wangu. Yaani mume wangu leo amefanya surprise. Hebu sasa kidogo kuna kipindi nafuata hapa muhimu sana. Jamani. Nimekufanyia surprise. Surprise gani mke wangu? Hebu kidogo. Hotel nimeshika nini huko nyuma? Wewe umeshika nini? Angalia hii mume wangu, nini? Kwani kuna nini? Angalia. Nini hii vanilla huyo bwana? Angalia mume wangu. Nimetoka hospitali. Majibu ya mimba, nina mimba mume wangu. Vanilla. Be. Vanilla. Be mume wangu. Huu ujauzito ni wa nani? Mume wangu wa kwako. Sikiliza Vanilla. Tumekaa na wewe miaka minane. Hatujapata ujauzito. Tumeenda kila mahali, hata Nigeria tumeenda. Hakuna kitu hatujafanya na wewe ili tupate mtoto. Huu ujauzito ni wa nani? Michezo kama hii sitaki. Mume wangu, ujauzito wa kwako. Wa kwangu vipi? Tumejaribu vitu vingi. Wa kwangu vipi? Ujauzito huu sio wa kwangu. Ni na si utambue. Sikiliza Vanilla, wewe ni mtu unapenda michezo sana. Nataka uniambie uwazi wazi ujauzito huu ni wa nani? Ni majibu ya daktari mume wangu. Daktari nini? Huku unajua ukweli ukoje? Mume wangu ni wako, maana mimi sina mwanaume mwingine zaidi yako wewe. Mimi ninachojua haiwezekani. Wako vipi? Unaelewa kabisa, unajua wewe. Wako vipi? Vipimo ndio vinaonyesha mbona. Vanilla, unaongea nini? Unaelewa unachokiongea? Unaelewa unachokiongea? Derek mume wangu, nielewe. Sikiliza, wewe hujanielewa. Mimi naondoka. Mimi naondoka. Nitakaporudi Vanilla, nipate majibu kamili ya ujauzito. Mume wangu Derek. Moses. Fungo kitaraka. Nonsense. Wasi ndio naingia na tafungo kitaraka.